Halo, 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 habarini za mchana. Karibuni sana katika presentation yetu hii. Kwa mara nyingine tena, nipende kujitambulisha. Mimi naitwa Deogracius Ishenda. Mimi nikiwa ni mmoja wa distributors wa hii kampuni kubwa ya Alliance Emotion Global. Lakini nikiwa nafanya kwa muda wangu wa ziada. Mimi kitaaluma ni banker. Ninafanya kazi katika benki kubwa Tanzania, benki namba moja Tanzania, benki NMB, nikiwa kama meneja kitengo cha mawakala pamoja na kitengo cha huduma mbadala za kibenki. Basi niko hapa leo kuwashirikisha nanyi watu wote popote kule mlipo mweze kujua kwa nini mimi nimeweza kuifanya kushirikiana na hii kampuni ya Alliance Emotion Global, na mpaka leo na mimi ni mmoja wa distributors na nikiwa pia ni kiongozi katika hii kampuni. Kama nilivyosema, mimi ni banker, lakini kwa nini leo ninafanya Alliance? Nitakwenda kukueleza sababu kadhaa ambazo mimi kwa namna moja au nyingine zimenigusa pamoja na Watanzania wengi ambao tumeweza kujua hii fursa, na lengo letu hasa na mimi kuwa hapa ni kuweza kuwafikishia ujumbe na kuwaelezea Watanzania wengine wengi na watu wengine wa mataifa, na mimi ninaonekana karibia dunia nzima, na kwa wale wote ambao watakuweza kusikia ujumbe, basi wafanye maamuzi sahihi waweze kufanya hii fursa. Kama nilivyosema, kampuni yetu inaitwa Alliance Emotion Global. Hii tunasema ni multi-million dollar international marketing, marketing company. Ya, hii ni kampuni ambayo ilianzishwa mwaka 2006 kule nchini Philippines, na katika kuanzishwa kwake nchini Philippines kwa miaka tangu 2006 mpaka sasa hivi tunaweza kusema ni takriban miaka 14. Lakini mbali na kuanza kule Philippines, imesha sambaa katika nchi kadhaa duniani, na sisi Tanzania tuna bahati kwamba ni ina ofisi hapa Tanzania, na mimi hapa ninaongea kutoka makao makuu ya Alliance Emotion Global Tanzania. Lakini tukiongelea katika kusambaa kwake, inatokana na maono ya hawa watu watatu. Tunajivunia sana maono ya watu watatu ambao ni board of directors ukiongozwa na Dr. Edward Kabantok, pamoja na Angela Francis Miguel na Raymond Asprey. Hao mabwana mwaka 2006 walikaa chini wakaangalia jinsi gani wanaweza kuwasaidia watu wa ulimwengu kwa sasa, nchi zetu hizi za Afrika, kwamba kuweza kujikwamua kiuchumi, kiafya vile vile. Kwa nitakwenda kukuonyesha maono ya watu watatu walivyo tunavyotembea nao na biashara hii jinsi inavyoendelea kukua duniani. Lakini kikubwa kabisa ambacho tunachojivunia katika hii kampuni ni kuwa na tuzo kadhaa. Imeweza kushinda tuzo mbalimbali duniani toka ilipoanzishwa mwaka 2006 mpaka hivi sasa. Ni kampuni ambayo kwa kweli naweza kusema kwa kuongelea tuzo, maana tuzo nafikiri wengi tunaelewa nini maana ya tuzo. Tuzo ni kitu mtu yeyote ambaye ameweza kufanya kitu kizuri zaidi ya wengine au amefanya kitu kizuri zaidi kufikia level ambayo inatakiwa duniani. Kwa hiyo kampuni yetu imekuwa ina tuzo mbalimbali na inatambulika kidunia na ile association ya dunia ambayo inaitwa MLMA Association, ambayo inajumuisha kuwasajili makampuni yote ya kidunia yanayohusiana na multi level marketing. Lakini kingine, imeshachaguliwa kuwa kampuni bora ya mwaka katika multi level marketing companies au network marketing companies duniani. Na vile vile Dr. Ed Kabantogo ameshashinda karibia miaka 6 mfululizo kuwa ndio CEO bora wa makampuni ya multi level marketing duniani. Kote yako mengi sana duniani, zaidi ya 10,000 na kuendelea. Lakini kampuni yetu pia imekuwa ikiongoza katika ile chati ya makampuni bora kama nilivyokuwa nasema toka mwaka 2015 mpaka sasa ndio inashikilia namba moja kwa kuwa ni kampuni ambayo inaongoza katika ukanda huo. Lakini vile vile haiwezi kufanya biashara peke yake. Ni kampuni ambayo imeona shirikishe partners, shirikiane na wadau mbalimbali katika maeneo hasa husika. Na kwa mfano sisi Tanzania, partner wake mkubwa wa hii kampuni ya Alliance Emotion Global ni benki namba moja Tanzania, benki ya NMB. Ni kwa nini ni partners wa Alliance Emotion Global? Ni kwamba NMB wana facilitate malipo yote ya nani ya wale distributors. Ukishakuwa member, ukishakuwa distributor, basi zile malipo yako yote yanayokustahili wewe
kwa kuwa mwanachama wa kampuni kwa kufanya biashara na kampuni basi anapitia katika benki ya NMB. Na kwa nini umechagua NMB? Ni kwa sababu NMB ni benki ambayo imesambaa katika nchi nzima katika wilaya zote Tanzania. Kwa hiyo uwepo NMB katika wilaya zote na pia kuwa na mawakala wengi. Mawakala wasiopungua 6,000 katika vitongoji mbalimbali katika mitaa mbalimbali. Basi kampuni imeweza kuiamini benki ya NMB na kuwa ndio partner wake namba 1. Na vile vile katika upande wa ni kampuni ambayo inajihusisha na bidhaa nitakwenda kuelezea hapo mbeleni. Inashirikiana na wazalishaji, manufacturers wakubwa duniani. Kampuni moja hapo inashirikiana nayo ni Nature's Way. Nature's Way ni kampuni ambayo ni ya Kimarekani ambayo ina deal na products za bidhaa za tunasema za lishe, bidhaa lishe, na ambayo imekuwa ni inatengeneza mabilioni ina miaka karibia zaidi ya 50 katika industry ya kuzalisha bidhaa za tiba mbadala, bidhaa za lishe. Na pia inashirikiana na kampuni moja na DSM. DSM ona ni kampuni ambayo inatengeneza vitu ambavyo ni vya science teknolojia zaidi. Kwa hiyo hii ni kampuni ambayo inashirikiana na Alliance in Motion Global katika kusambaza baadhi ya bidhaa atakwenda kukuonyesha. Na nyingine ni kampuni inaitwa WIDA. Hiyo iko Arizona, kule Phoenix Arizona Marekani. Ina uzoefu zaidi ya miaka 70. Hii inazalisha virutubisho lishe ambavyo vinasaidia kuweka mwili katika uhalisi, yani kuweka mwili katika uwiano sawia. Na sasa kujenga watu asasa wa michezo, watu ambao wanafanya shughuli mbalimbali za kuijenga miili yao, basi hii WIDA imekuwa ni kampuni ambayo inakuwa inatoa virutubisho lishe ambavyo ni muhimu sana katika mwili wa binadamu. Inashirikiana na hii kampuni ya Alliance Motion Global. Kwa hiyo kama nilivyosema, Nature's Way, na kikubwa zaidi kampuni yetu ina deal na antioxidants. Nini ni antioxidants? Ni nini hivi? Ni vitu vyote ambavyo vinafanya kazi ya kupunguza sumu mwilini, kutoa sumu, madhara yote au maradhi yote katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo hivi kazi yake ni kwenda kurekebisha au kukinga mwili na sumu zote zinazoweza kuingia katika mwili wa binadamu, ndio antioxidants. Kwa hiyo sisi kampuni yetu ndio inafanya hivyo, virutubisho nitakavyokwenda kuviongelea kumbeleni, kikubwa ndio hicho ambacho inachofanya. Kwa hiyo mara nyingi miili yetu ni dhaifu. Miili yetu ni dhaifu, inavamiwa sana na vitu vinaitwa free radicals ambao ni maradhi mbalimbali. Haya maradhi yanapovamia katika mwili wetu, basi mwili unakuwa kama una kinga ambayo iko chini, kinga dhaifu, basi mwili wetu unaweza kudhurika. Kama hivi karibuni tu au bado dunia inaendelea kupata janga kubwa la virusi vya corona, basi hiyo ni moja free radicals. Sasa kama mwili kinga yake haijijenga vizuri, haiko thabiti, basi mwili unaweza kabisa kudhurika, na ndio matokeo yake huyu mtu anaweza kuwa mgonjwa zaidi au vile vile akaweza hata kupoteza maisha. Kwa hiyo kitu kikubwa, hizi products zetu ambazo nitakwenda kuziongelea zinasaidia katika kwenda kuilinda seli, kuifanya seli ya binadamu iwe katika afya iliyokuwa bora. Kwa hiyo na kama unavyoona hapo, seli ya binadamu ambayo iko katika afya bora iko katika muundo huo, lakini iliyodhurika inakuwa katika muundo huo. Kwa hiyo hii products zetu zinakwenda kuimarisha seli. Ukishaimarisha seli, na seli ndio kama injini ya mwili wa binadamu, basi mwili wako utakuwa na afya katika muda wote, na unaweza kuishi maisha marefu, miaka mingi zaidi duniani. Lakini kikubwa zaidi, free radicals kazi yao wanakwenda, kwanza watashindwa ikiwa kama kutakuwa na mfumo sahihi wa kinga. Na hiyo namba moja. Ukiwa na mfumo sahihi wa kinga, mfumo wako wa kinga uko vizuri, basi utaweza kupambana na hao free radicals. Lakini pia kumeza au kula antioxidants, sawa, viondosha sumu mwilini ili kuweza kurekebisha, kuweka usawia wa kinga yako katika mwili wa binadamu. Unazipataje hizi antioxidants? Kinga zako mwilini unazipataje? Ni kwa kupata mlo kamili tu. Tunasema healthy diet. Kwa kupata mlo kamili, mlo sahihi ambao utakuwezesha wewe kuweza kupata kinga kamili na viondosha sumu mwilini. Na shirika la afya duniani lilitoa mwongozo kwamba ili binadamu aweze kuwa katika kinga kamili na apate vitamins za kutosha, pamoja na protini za kutosha, basi
inabidi apate angalau matunda matano katika kila mlo anaokula kwa siku. Na mboga mboga aina tano. Sasa tujiulize mimi na wewe kwa maisha ya kawaida kabisa. Ni wangapi ambao wana uwezo wa kupata kinga, amini wa kupata matunda aina tano, wa kupata na mboga mboga aina tano kwa kila mlo. Na hiyo ni suggestion. Kwa hiyo matunda na sio lisiwe matunda unakata unakula fresh part, unakula the whole fruit juice. Kwa hiyo hiyo kwa sababu shirika la afya litoa mwongozo na naamini ni watu wachache sana wanaoweza. Unaweza kujiuliza leo tu asubuhi mpaka muda huu saa 6 saa 7 hivi umeshakula matunda mangapi? Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya msingi sana unakuta watu afya zinakuwa kinga zinashuka zinakuwa chini, afya inakuwa na unashambuliwa sana na maradhi, basi hiyo ndio inakuwa kidogo ni changamoto kwa maisha katika ukuaji wako wa kiuchumi kufanya mambo mengine ya msingi. Kwa hiyo sasa kama ukishindwa kupata matunda na mboga mboga kwa wakati, basi upate kitu ambacho au virutubisho lishe ambavyo vitaweza kukupatia hayo hizo antioxidants viondosha sumu. Sawa, ili uweze kuinua nini yako, uweze kuinua kinga yako, na itakusaidia kupata nutrients, vitamins na minerals, madini mbalimbali na vitamins mbalimbali ambazo zitaweza kusaidia wewe kufanya nini, kuweza kuendelea kuishi afya maisha mazuri. Sasa ndipo hapo kampuni Alliance Emotion Global kwa kushirikiana na Nature's Way wakaintroduce sasa wanasema viinilishe vya kizazi kijacho au tunasema supplements, kula mbadala vya kizazi kijacho, na ndio ninavyokwenda kuonyesha. Na ndipo hapo Alliance Emotion Global ika introduce sasa product ya kwanza inaitwa C247. C247 hii ndio product namba moja kwa miaka karibia 6 sasa, imekuwa ikilinganishwa na products nyingine ambazo ziko huko sokoni na imekuwa kiongoza kwa miaka 6 karibia toka 2014. Na ni kwa nini? Hii ni kwa sababu inaviondosha lishe ambavyo vina viinilishe 22,000 katika product hiyo moja. C247 maana yake ni complete au uko complete masaa 24 kwa siku 7. Uko kamili masaa 24 kwa siku 7. Hii ni product ambayo kwa kweli ni wengine wanaita ni product ya ajabu. Lakini kwa nini inaitwa, kwa nini inaitwa C247? Na kwa nini inakuwa ni product ya ajabu? Kwa sababu yenyewe inakwenda moja kwa moja katika kuimarisha seli. Kwanza inachofanya inailinda seli ya seli za binadamu. Inakwenda kuipa kinga seli. Nyingine inaenda kuipa nguvu seli. Nyingine inaenda kuiwezesha seli pale inaposhindwa kufanya wajibu wake vizuri. Kingine inakwenda kuipa support, kuisaidia seli iweze kufanya kazi yake vizuri. Kingine inakwenda kuilisha seli. Kazi nyingine inakwenda kuongeza kinga kwenye nini katika moyo wa binadamu. Moyo na maradhi yote ambayo labda yanaweza kushambulia moyo. Kwa hiyo inakwenda kuongeza kinga ili mwili moyo usipate kushambuliwa. Lakini kikubwa zaidi pia hii ni inakinga inakulinda dhidi ya kansa. Hiyo ndio C247. Na kwa kweli kwa nini inakuwa hivyo? Nitakwenda kunyambua vitu ambavyo viko ndani kwa haraka haraka ili uweze kujua ukubwa wa hii product. Ni kabox ambako kama tembe 30, lakini humo ndani yake kuna vitu vingi. Kama nilivyosema, virutubisho lishe 22,000. Ndani kuna vitamins na tunasema vitamin na madini 29,000. Humo ndani kuna aina 12 za matunda yaliyosagwa na maganda maganda na mbegu zake. Aina 12. Hapo awali nilisema shirika la afya limetoa mwongozo kwamba tupate matunda aina tano. Sasa kampuni ya Alliance Emotion Global kwa kushirikiana na Nature's Way wameweza kuweka na kusagasaga matunda aina 12. Na ni matunda kinga. Humo ndani kuna mboga mboga aina 12. Nakumbuka nilikwambia mboga mboga aina tano zinatakiwa katika kila mlo. Humo zimewekwa aina 12. Vile vile humo ndani kuna amino acids aina 18. Humo ndani kuna aina 14 za majani, mboga za kijani. Kuna mboga mboga hizi za kawaida ambazo mboga mboga za kawaida nizo sema aina 12, kuna carrots, kuna cabbage, kuna broccoli, kuna cauliflower. Hizi ni mboga mboga, lakini kuna mboga za kijani ambazo nasema ni spirulina blend. Hizi majani, kuna michaichai, kuna alfalfa, majani yale, kuna majani ambayo watu ambao mnaishi katika mazingira
ya kilimo au mazingira ya mimea, basi unaweza kujua majani kinga aina gani. Ziko aina 14. Humo ndani una uyoga aina 12. Ni uyoga tiba, uyoga kinga. Lakini humo ndani kuna digestive enzymes. Hivi ni hivi tunasema hivi yeyusha chakula mwilini. Inasaidia mwili kuweza kusaga chakula, ni visaga chakula aina 12. Humo ndani kuna special nutrients, ni vinilishe maalum ambavyo vinatokana na mimea. Humo ndani kuna fatty acids aina 10, essential fatty acids, na humo ndani kuna kitu kikubwa ambacho ndio hii product tunajivunia nayo, ni anti-aging. Anti-aging ni kiondoa sumu, basi imekuwa ni ina kiwango cha juu cha anti-aging au longevity proteins. Kikubwa zaidi ni kwamba anti-aging inasaidia nini? Anti-aging inasaidia kuipa maisha muda mrefu seli. Seli zako zikiishi muda mrefu, basi na wewe maisha yako yatasogea kidogo. Yeah? Unakuta mtu kama kutokana na maradhi anaposhambuliwa kila mara na kisukari, mara na pressure, mara na maradhi mengine, ukuta maisha ya mtu yanakatishwa mapema. Na tunasema mtu amefariki Mungu amependa. Lakini vipi yule mtu ambaye anaishi maisha vizuri, anakula vizuri, anakwenda na survive kwa miaka mpaka 90, miaka 100, au tuseme kwanza hata miaka 80 na kuendelea. Hiyo ni kweli mtu anatakiwa afi mapema katika umri mdogo. Sasa hivi vijana wengi wanaondoka mapema, pressure hizi, magonjwa kushtukiza, sukari. Sasa hivi sukari, zamani tulikuwa tunasema inapata watu wazima, siku hizi hata vijana wadogo tu, pressure zinawapata hata vijana wadogo tu. Kwa hiyo ni kupata product kama hii ya anti ambayo ina anti-aging ya hali ya juu. Na hivyo vyote nilivyoelezea, zile vitu ambavyo vimekaa ndani, components zimewekwa katika tembe gani? Tembe moja tu hii. Hii tembe moja ni tembe ya maajabu sana. Na imeunganishwa vitu vyote humu ndani. Na kuna technology tu. Ni technology ambayo sasa imetumika katika kuunganisha hiyo tembe. Ukipata tembe moja, basi kwa kweli una uhakika, kwa kweli umeyasogeza maisha yako, umeyasogeza katika umri fulani, miaka kadhaa mbele. Ni muhimu sana katika kuja kuielewa hii product. Na wewe kama uko unajua kwenye mtandao Google tu kuhusu hii C247, na mwishoni unaweza kuwasiliana na sisi tukaweza kukupatia C247. Lakini kingine, kuna product nyingine ambayo inaitwa Complete Phyto Energizer. Kama nilivyosema, tuna bidhaa nyingi, nitazielezea chache, lakini Complete Phyto Energizer hii ni kama inafanya kazi na vile vitu ambavyo vimewekwa ndani yake, ni kama ilivyo C247. Hizi hawa ni tunasemaga ni mapacha. Mapacha kabisa, yani wamefanana kila kitu. Isipokuwa kitu kimoja tu ndani yake. Katika C247 hakuna anti-aging. Kama unavyojua au ndo nakufahamisha sasa, anti-aging ina masharti katika utumiaji. Mama mjamzito, mama anayenyonyesha, mtoto mdogo anayekuwa kuanzia ule umri anaanza amezaliwa mpaka anafikisha umri wa miaka 18, hataki kutumia anti-aging kwa sababu mwili wake bado unaendelea kujijenga, mwili wako unaendelea kukua, kama ni umbo, kama ni akili, basi kila kitu kinaongezeka. Kwa hiyo, na hata mama mwenye mimba, ndio maana hapo naona kuna kapicha kama mama mjamzito, ni kwamba ni nzuri sana kwa mama ambao wana ujauzito. Inasaidia kuikuza mimba vizuri, na katoto ambao tumboni kwa mama, basi kanakuwa, kanazaliwa kana afya njema, kana akili iliyokuwa timamu, yani kanazaliwa mtoto kana utimamu sahihi. Yeah, kwa hiyo Complete Phyto Energizer ndio kazi yake kubwa. Kwa hiyo magroup yote ambayo yale niliyataja, basi hawastahili kutumia hii, basi wanatumia Complete Phyto. Hawastahili kutumia C247, wanatumia Complete Phyto Energizer. Alafu kuna product nzuri sana kwa ajili ya moyo. Moyo, yani ni product ambayo kwa kweli inasaidia sana magonjwa, maradhi yanayoambatana na moyo. Na hii kazi yake kubwa ni kupunguza au kuondoa bad cholesterol. Kuondoa cholesterol, mafuta hatarishi katika mwili wa binadamu, na pia kupunguza pressure. Ukishakuwa na mafuta hatarishi katika moyo, basi au katika mishipa, basi damu kidogo inakuwa kupita, inakuwa kwa kazi, na ndio mwisho wa siku unapata pressure. Collagen, au kwa jina la kibiashara, lakini kirefu chake unasema cholesterol reducer, ni omega supreme. Hii pia inapunguza maradhi yoyote ya moyo kama nilivyosema,
magonjwa, maradhi yote yanaendana yanayosababisha maradhi katika moyo, lakini ina kitu kingine kikubwa sana inachosapoti afya ya jicho, afya ya macho. Ya, kwa hiyo nimeshuhudia mimi watu wengi ambao tuko nao humu au wateja wengine ambao tumekuwa tunawauzia these products wame, ambao walikuwa wanavaa miwani wameacha kuvaa miwani. Hiyo ni faraja kubwa sana kwa watu ambao wana changamoto za macho. Kingine inasaidia ufanyaji sahihi wa ubongo, ufanyaji kazi sahihi wa ubongo. Na ni nzuri sana hii kwa kuwapa watoto. Kwa sababu mtoto mdogo anapozaliwa mpaka anaendelea kukua anasoma, basi ubongo wake unakuwa unajifunza mambo mengi. Unahitaji ubongo uwe imara na uwe sahihi. Kwa hiyo hii colleges inakwenda kumsaidia. Sasa ukiwa kama una mtoto mdogo, ufikirie mwanafunzi ni nzuri sana. Inaweka afya ya ubongo unakuwa na kazi na unafanya ubongo kwa akili. Mtu anakuwa na akili, tunasema huyu mtu fulani ana akili. Ni kwa sababu ya vile vitu anavyokula na mmoja wapo ni omega supreme, colleges omega supreme. Na kwa kweli tumeona mimi na watu ambao tunatumia mimi mwenyewe binafsi. Kwa mtu mzima unaweza ukatumia kwa ajili ya kumbukumbu pia. Kwa sababu inachokwenda ni kuboost medulla oblongata. Kingine inasaidia kwa wakina mama ambao wanategemea kujifungua. Wakina mama wajawazito. Ni muhimu. Kama unampenda mke wako, unampenda shangazi, dada, mama mdogo, wote ambao unaona ni wajawazito, wadogo zako, unamuona mama mjamzito, mpatie colleges omega supreme. Itakwenda kumsaidia yule mtoto anayekwenda kuzaliwa au mama anayenyonyesha vilevile. Pia inasaidia sana kwenye changamoto za viungo na hata maumivu ya migongo na maumivu mengine yoyote. Kwa colleges ni moja product ambazo kwa kweli zimekuwa zinatumika, zinatoa matokeo chanya, na kwa kweli watu wamekuwa wanazipenda sana kwa sababu ukitumia mimi nakuhakikishia inakupa matokeo chanya. Lakini kuna product nyingine ambayo ndio tunasema ni ina longevity, inaongeza maisha marefu, inaitwa Resto Life longevity formula. Hii Resto Life maana yake ni restore life. Hii ina anti-aging ya hali ya juu. Maana yake ni kwamba hii Resto Life inachofanya ni kama ilivyo C24/7, lakini hii inakwenda kuongeza uhai wa seli kwa muda mrefu, na ndio imewekwa, ndio product ambayo ina anti-aging ya juu zaidi ukilinganisha na C24/7. Na mpaka madoktor kule chuo kikuu cha Harvard wakiongozwa na Dr. David Sinclair walikiri na kusema kabisa kwamba hii, bila pasi na shaka, kwamba hii ndio ugunduzi mkubwa wa kitabibu ambao umeshaweza kufanyika baada ya nini, zile tunasema antibiotics, antibiotics. Kwa hiyo hii kabisa imethibitishwa na hata watu maarufu huko Marekani, kwa sababu ni kama nilivyosema zinatengenezwa na Nature's Way huko Marekani, kiongozwa pia na Oprah Winfrey. Mnafahamu mama alishakuwa, nafikiri, mwanamke tajiri kuliko wanawake wote duniani, na kwa kweli wanatumia hii anti-aging. Na Barbara Waters wote wanatumia hizi anti-aging, na watu wengi sana. Kwa Resto Life imekuwa ni moja ya kimbilio kubwa, lakini inasaidia kupambana na maradhi mengi. Inasaidia kwenye magonjwa ya kansa, kisukari, pressure, arthritis, na magonjwa mengi ambayo yanaendana kushambulia moyo au yanashambulia binadamu kabla umri unavyosogea. Kwa hiyo ndio imekuwa ni Resto Life, ni product ambayo ni nzuri sana. Lakini tuna bidhaa za vinywaji, na hii nitakwenda kuelezea moja ya kinywaji. Cha kwanza tuna maichoko. Maichoko ni tunasema ni kakao. Kakao ni, nafikiri mnajua, chocolate inavyotengenezwa na kakao. Na kakao hii iliyowekwa humu iko katika mfumo wa chocolate. Ni kinywaji ambacho ni kizuri sana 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 kwa watoto. Mpende mwanao, mpatie maichoko. Hii maichoko mbali na kuwa ni kakao tu ya kawaida, lakini ni alkaline chocolate. Haina acid ndani yake. Na humo ndani yake umewekwa complete phytoenergizer. Hiyo niliyowaambia katika products pale inafanana na C24/7. Complete phytoenergizer imewekwa humu ndani. Na ndani yake, katika complete phytoenergizer, kumewekwa pia na acid moja inaitwa DHA, docosahexaenic acid. Hii kazi yake ni kwenda kuboost brain, ni kwenda kufanya
ubongo uweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo ni nzuri sana kwa watoto, kwa sababu watoto wanahitajika brain zao hiyo boosted. Mtoto ukiwa na feed kitu chochote ambacho kitakuwa hivyo, unaweza kumkuta mtoto anakuwa goigoi au uelewa wake wa vitu unakuwa ni uko chini sana. Lakini hii maichoko imekuwa kama ndio suluhisho la kina na wazazi kuwasaidia watoto wao. Lakini namsaidia mtoto vile vile kuweza kama mtoto apendi kula. Hii imekuwa ni nzuri sana. Watoto wengi hawapendi kula kwa sababu ndani yake kama nilivyosema kuna complete fat energy za basi anapata matunda, anapata mboga, anapata virutubisho vingine vyote ambavyo nilivitaja katika hapo mwanzo. Nilivyotaja hapo mwanzo. Kwa hiyo ni kinywaji kizuri sana. Toto kimpa watoto wanainywa kwa kuilamba au kwa kuwekea kwenye kimiminika chochote, unaweza kumwekea kwenye uji, unaweza kumwekea kwenye maziwa, unaweza kumwekea kwenye maji uvuguvugu, unaweza kunywa ya baridi au ya moto. Na sisi hata watu wazima tunaweza tukanywa, haina kipingamizi. Lakini kingine tuna kahawa. Ni kahawa kinga, ni kahawa lishe. Sio kahawa kama hizo kahawa nyingine tunazozijua huko duniani. Hizi ni kahawa lishe. Na tunaziita living alkaline coffee. Kwanza zina acid na kingine hazina kafeini. Kwa hiyo ni kahawa ambayo mtu yeyote anaweza kainywa. Kwa sababu kahawa hii inamsaidia mtu kuweza ina faida mbalimbali katika mwili wa binadamu. Ya? Kwanza kama nilivyosema ndani yake humo kumewekwa complete phyto energizer. Kama nilivyosema kwenye maichoko. Complete phyto energizer. Na hii kahawa inakuja katika ladha nne. Ladha ya kwanza ni tunasema original, ni kahawa ya kawaida ambayo ni original. Ladha ya pili inakuja katika cafe latte. Cafe latte ni kahawa ambayo imechanganywa na cream kidogo, imechanganywa na cocoa kidogo, imechanganywa pamoja na sugar. Lakini sio sukari ya kawaida. Sawa, organic sugar. Kwa hiyo imewekwa. Na ni ya nne, aina ya tatu ni cappuccino. Cappuccino. Kwa hiyo wale ambao mnapenda kahawa, wale ambao mnajua kahawa, hii ni kahawa bora kuikimbia, lakini ina functions nyingi sana. Inakwenda kusaidia kukinga au kupunguza kansa, inakwenda kukufanya unakuwa muda wote alert, yani unakuwa mtu ambaye uko makini muda wote, lakini inakuongezea nguvu katika mwili wa binadamu, na hasa kwa watu wenye ndoa, waliooa au kuolewa. Inakwenda kurekebisha mfumo wa uzazi, na hasa kwenye tendo la ndoa inakwenda kuboresha, badala ya kutumia migagani ambayo unapata huko mitaani au boosters. Basi kahawa hii unaikunywa kama kinywaji, lakini inachofanya sio kwamba yenyewe inaenda tu kwa ajili ya kwenye mfumo wa ndoa. Inachofanya ni kwenda kufanya mzunguko wa damu uende vizuri. Mzunguko wa damu ukienda vizuri, basi na hisia zinakuwa ziko vizuri. Kwa hiyo ndio kahawa hizi zetu aina tatu, na aina ya nne kwa namna ya kipekee ndio naiongelea, inaitwa sugar free. Hii sugar free ni kahawa ya kipekee ambayo ndani yake kumewekwa mmea mmoja unaoitwa stevia. Stevia ni mmea ambao unasaidia sana kupunguza kisukari. Na kama nilivyosema, kwa watu wenye changamoto ya kisukari, wenye changamoto ya pressure, basi wanaweza kutumia hii sugar free. Kwa hiyo ni kahawa ya kipekee na ndio kahawa namba moja duniani. Hii ndio kahawa namba moja duniani ambayo inatengenezwa kwa mbegu za Arabica. Kwa hiyo hiyo ndio kahawa yetu. Sasa hizo nimezielezea products zetu kwa chache, lakini tuna products nyingi sana. Tuna dawa za miswaki, tuna sabuni, tuna hizi mambo za skin care, yani tuna vitu vingi. Utakapokuwa karibu na sisi, basi utaweza kuvijua, lakini kwa sababu ya muda nimeona niongelee hizo chache kwanza, na nafikiri huko mbeleni utakapotaka kujifunza zaidi utaweza kujua products zetu nyingi ambazo zinahusiana na afya ya binadamu. Sasa sehemu ya pili inakwenda kukuonyesha unaweza kufaidika vipi. Kama mimi nilivyoiona, mimi banker, nilivyoonyeshwa hii fursa, nilichukua hatua gani baada ya kuelewa. Kwa baada ya afya, kwanza ujijenge afya yako. Ukishajenga afya, sasa tunakwenda baada ya kujenga afya kama kimwili, tunakwenda kuangalia sasa katika upande wa kuimarisha afya ya mifuko. Afya ya mifuko. Marketing plan yetu iko hivi. Kwanza niwaeleze mfumo maisha ya kibinadamu au maisha yetu hapa tulikoni, au aina gani ya vipato tunayo. Kuna mtu mmoja ni Robert Kiyosaki, aliweza kuandaa mfumo wa kuonyesha jinsi, kuna kitu kinaitwa cash flow quadrant, aina nne za vipato za binadamu. Na wewe utajiangalia uko wapi katika hizi aina nne. Sawa, ni kwamba kuna kipato kile unachokipata kiko kinakuja ni hicho hicho
na dhidi ya kipato ambacho kinatokana na wewe kuhusisha watu, sawa? Au ni kipato ambacho kinatokana na wewe na unapokuwa. Kadri unavyokuwa, unavyoongezeka kuhusisha watu au unavyoshirikisha watu wengi, basi kipato chako kinakuwa. Kwa kuna kipato kile fixed ambao kile ni yani hicho chenye kikui unavyopenda wewe. Chenye kinasimamiwa na mtu mwingine ili kuweza kukikuza. Lakini kuna kipato kile wewe mwenyewe kutokana na juhudi zako na jitihada zako, basi unaweza kukikuza. Kwa hiyo katika hii four quadrants, cash flow quadrants, iko aina nne. Kuna upande wa kushoto na upande wa kulia. Upande wa kushoto una employees. Tunasema E. Yeah, E ni employees. Huyu ni mtu ambaye anafanya kazi, ameajiriwa. Huyu ana leverage. Yaani yeye ategemei watu katika kufanya kazi. Ni yeye mwenyewe. Anapata 5% tu. Na ina kipato chake kinategemea kutokana na kufanya kazi. Kwa hiyo muda anaoingiza kufika kufanya kazi ndio anaoingizia kipato. Asipofanya kazi au kwa kutumia muda, basi hawezi kupata kipato. Aina nyingine ya kipato ni tunasema ni S, au ni S, au ni self employed, au tunasema ni small businesses, au ni watu ambao wamejiajiri, ndio small businesses hizo. S inasimama kwa mtindo huo. Self employed mtu aliyejiajiri au amejiajiri. Hii ni wewe umeamua kujipa kazi wewe mwenyewe. Yaani umejiajiri, umefungua kioski chako, umefungua duka lako, unaendesha biashara fulani. Hapo utumie leverage. Nguvu yote ni ya kwako. Na hii kwa kweli haitaweza, hii ni sehemu naweza kusema karibia 95% ya watu tuseme katika nchi fulani, katika uchumi fulani wanafanya hii, wamejiajiri. 95% population, si ndio? Wanafanya hii. Na hawa kipato chao kinatokana na muda wanaoweka katika hiyo biashara au katika kufanya, katika kujiajiri huko. Kwa hiyo asipokuepo yeye, biashara yake na yeye inasimama. Umeelewa? Kwa hiyo yeye inategemea nguvu yake. Hawa employees na self employed hawajitofautiana sana. Tofauti ya yule employee ameajiriwa na mtegemea boss. Huyu ni boss, small business ni boss mwenyewe, lakini naye ana nguvu yake kubwa anayoiweka katika biashara ndio inaweza kufanya smart. Tukija upande wa kulia kuna B, au ni big businesses au business owners. Sasa wewe umekuwa na mfumo wako, umeanzisha biashara yako. Unatengeneza 95% ya kipato. 95% ya mali yako inatokana na kutumia watu, yani kutumia watu. Watu ndio wanakwenda kujengea. Ukishakuwa na mfumo, wewe una biashara kubwa, umeajiri, umemweka manager, umemweka managing director, umemweka sijui operations manager, umeajiri, umeweka watu. Hawa watu biashara hii wahitaji wao kuwapo pale. Yeye ni watu wanafanya kwa ajili yake, anaingiza kipato. Yeye anaweza kama mtu wa biashara kubwa amesimama tu somewhere, anasema anajiita ndio mwenyekiti labda, au anajiita CEO, basi kuna watu wanafanya kazi chini yake. Yeye anawalipa mishahara, umeelewa? Yeye anafanya kila kitu. Kwa hiyo mfumo ndio unaomuingizia pesa. Na nyingine ni investors au watu wa investment, na hawatofautiana sana na watu wa big businesses, anawekeza. Na kwa kikubwa anasema ni 5% ya watu namna ambao wanajiingiza kipato, na wao wanatumia mfumo wa wanatumia watu. Yeye ameshafanya kazi kubwa sana, amejenga mfumo huu, mfumo unamuingizia kipato. Na hawa hawafanyi kazi kwa ajili ya pesa, ila pesa inafanya kazi kwa ajili yao. Kwa hiyo usiogope, wewe unaweza ukawa kama ni employee, kama mimi ni mwajiriwa. Ndoto yangu ni kuja kuwa big business owner. Ndoto yangu ni kuja kuwa investor. Na vyote hivyo nitavifanya ili niweze kupita. Na wote big businesses na investors wamepita katika mfumo huu. Yaani wametoka huku, kutoka kwa mtu alikuwa employee, akaanza kujiajiri, mwisho siku akawa biashara yake ikakua. Yeah, wale tu ukiangalia wafanyabiashara wakubwa wengi duniani tunaowafahamu, walianza huku kushoto. Hakuna aliyeanza moja kwa moja kulia. Kwa hiyo usikate tamaa. Na ndio maana Alliance Emotion Global inakupa mfumo huo. Yeah, inakupa huo uwezo wa wewe sasa. Fanye jiajiri kwanza katika hii biashara yako hii Alliance, lakini unakwenda unafanya leverages kwa kushirikisha watu wengi. Ndio maana mimi banker niko hapa. Mnaelewa, niko hapa kwa ajili ya kufundisha wewe na kukuelimisha ili tuje tufanye pamoja. Umeona? Sasa ukubwa wa tofauti kubwa na upekee wa hii Alliance Emotion Global ni biashara ambayo ni ya maisha. Ukishajisajili unapata wanachama wa kimataifa. Na unakuwa ni member sehemu yoyote duniani, unaweza kufanya hii biashara. Pili, unaweza kupata discount ya 25% mpaka 30%. Lakini product zake, bidhaa nizozielezea zile chache,
kwa kweli ndugu unayenitazama na kunisikiliza, hizi bidhaa usiache kwa kuzisikia tu, zitumie alafu uje utupe majibu kwamba zimekufanyia nini. Ni bidhaa za kipekee. Lakini kingine, mfumo wake wa usambazaji ambao unakuweza, ambao umewekwa katika mfumo maalum kuweza kukusaidia kuweza kufanya biashara vizuri. Hii ni mfumo ambao unakuweza kufikisha kuingizia kipato vile vile. Lakini pia mbali na mfumo huu kupata ule mfumo mzuri wa kufanya biashara, lakini unaweza kufanya biashara, ni biashara ya online. Unielewa eh? Unaifanya online, unaweza kufanya na simu yako na kompyuta yako. Malipo yako unaangalia kila kitu. Lakini kipindi kingine ni malipo yake ya kila siku. Malipo yake ni kila siku. Nitakwenda kukuelezea kwa nini unalipwa kila siku. Na kingine, fursa za kutembea. Jamani, katika kile unachofanya nimeshakuwa nasikiliza watu ambao wamefanikiwa katika maisha, katika upande wa biashara, katika upande wa uongozi. Kitu kikubwa wanachokuambia, wanachokusisitiza pia, ufanye namna katika kila angalau mwaka, katika unavyoendesha maisha yako, pamoja umeweka na goals na vitu vyako, upange kusafiri. Kusafiri ni kitu cha muhimu sana, yani kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Sasa hii kampuni yetu kuliangalia hilo, imetuwekea mfumo ambao kwa sisi distributors tunawezeshwa kusafiri angalau mara moja kila mwaka kwenda, ni safari za kimataifa, sio safari za local, yani za nchini, tunakwenda ni safari za kimataifa. Kwa hiyo hata mwaka huu ilikuwa tuweze kusafiri kwenda Philippines, lakini kwa bahati mbaya ile gonjwa la corona likawa limeingilia kati, na kwa hiyo safari zote kama mnavyojua zilisimamishwa za kidunia. Kwa hiyo lakini tunaamini mambo yakikaa vizuri tutaweza kusafiri. Lakini kikubwa zaidi ambacho mimi nakipenda ni mfumo wa mafunzo. Seminars, trainings ambazo zinakuweka wewe katika hali ya usawia na kuwa katika mindset ya uhakika. Lakini kikubwa na pia ni kampuni ambayo iliyosimama, ni kampuni halali, ni kampuni ambayo iko makini sana. Na kikubwa zaidi, unawezaje kuanza biashara? Utaanza biashara kwa kununua package. Na package yenyewe ni shilingi 500. Hiyo package ukisha kuwa member, ili uwe member, unalipa hiyo 500. Unapewa na products ambazo zina thamani ya shilingi 580. Thamani ya shilingi 580. Lakini unauziwa kwa shilingi 500. Na licha ya hivyo, humu ndani katika kuwa member hiyo thamani, na vitu vyote vile nilivyovitaja huko, zile products zote nilizozitaja, humu ndani unapewa, unapata faida hii ifuatayo. Kwanza ni mfumo wa kuuza kwa faida ya rejareja. Sawa. Product hizi utaona kama nilivyosema, utapata discount ya 25% mpaka 30%, na wakati mwingine mpaka 50%. Let's say unanunua C24/7 kwa shilingi 56, unauza kwa shilingi 80, unatengeneza faida yako 24,000. Umeelewa? Ni kwa sababu thamani ya hiyo product yenyewe C24/7 ni kubwa sana. Thamani yake ya yani ile ubora wa hii product ni kubwa sana. Ubora wake ule wa ufanyaji kazi ni kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana hata hiyo gharama unayoiona hapo ni gharama ndogo sana ukikompare na product yenyewe. Kwa hiyo kama wewe ni mfanyabiashara, basi unaweza ukajitafutia wateja wako usiozidi 10 au hata 10. Ukiwa na wateja 10 unatengeneza karibia 240,000 kwa product moja tu. Lakini sijaongelea product zingine nazo, lakini kahawa nimeongelea, kuna cold juice nimeongelea, kuna choko, zote zile zinauzika na sisi tunauza sana, watu wanazihitaji sana huko sokoni. Kwa hiyo mimi nakuonyesha mfumo wa wewe sasa unaweza kushirikiana na hii kampuni. Kingine, kumshirikisha mtu, hiyo ni njia ya pili. Kampuni imesema kutokana na mfumo wa multi-level marketing, ukimshirikisha mtu akaja kuipenda hii biashara akaifanya, basi kampuni itakulipa wewe commission. Ni sasa leo kampuni hizi kubwa za usambazaji duniani, na let's say duniani au Tanzania, tuseme Microsoft, au tuseme hapo Tanzania tuna Mohamed Enterprises, wangapi wanaenda kununua bidhaa za jumla za Mohamed Enterprises? Lakini kampuni haimtambui labda yule mtu aliyeletwa na nani. Wenyewe ukienda kununua ni wewe umemaliza wewe, lakini kampuni lazima inakwambia, bwana wewe deo umekuja kufanya hii biashara, nani aliyekuleta hapa? Kanileta fulani, alikutambulisha. Unaona nani ambaye alikutambulisha? Kanitambulisha fulani, kwa sababu uwezi ukasikia tu kutoka hewani. Kuna mtu atakuwa amekutambulisha. Umeelewa?
au hata kama umeona kwenye mtandao. Hilo tokee muuliza wa kwanza kuhusu kampuni akawa anaijua, basi ndio huyo amekutambulisha. Kwa hiyo kampuni imekwambia kila mtu anayemshirikisha katika biashara, kampuni akulipa 35,000. Unaelewa? Na kampuni yetu inasema bwana, wewe ukianza biashara utashirikisha watu wawili tu kwanza. Utakulipa 35,000. Kama unavyoona kushoto yuko Anita, kulia unamuona Bruno. Tofauti na makampuni mengine nakwambia yaleta watu wengi kila unayemuingiza katika makampuni ya multi-level marketing. Ingiza, wewe ingiza tu ingiza, kampuni yetu hapana, nakwambia leta watu wawili. Ukimleta mtu wa tatu, wa nne na kuendelea, basi kampuni inafanya nini? Inakuongezea, inakulipa wewe, lakini inamweka mtu chini ya wale uliowaingiza, inaitwa spillover. Sawa? Na njia ya tatu ni kutengeneza pair. Hii ndio njia nzuri sana, naomba unisikilize kwa makini. Hii ni kwamba wewe umeingia kwenye biashara, si ndio? Kama nilivyosema hapo awali, utaingiza mtu kushoto, utaingiza mtu kulia. Anita na Bruno, utalipo 35,000 mara mbili, si ndio? Itakuwa 70,000, si ndio? Utakapolipo 70,000, hao watu wakimatch au wametengeneza pair kushoto na kulia, mara nyingi ndio pair moja hiyo, utalipo 60,000. Kwa hiyo kipato chako kitakuwa utalipo 70,000 za kushirikisha watu wawili na shilingi 60,000 ya ziada kwa kuwa watu wamematch. Huyu kaingia kushoto, huyu kaingia kulia. Hii kampuni nzuri jamani. Yeah? Ni mfumo mzuri sana. Mimi nilivyoona hivi nikaupenda, nikauelewa. Kwa hiyo hapa sasa unakwenda, biashara yako inaanza kukua. Nao utawafundisha waweze kuleta nao watu wawili. Eh, hii ni mfumo wa networking. Ni mfumo wa multi-level marketing. Wewe unapomfundisha mtu na yeye umfundisha awasaidie wengine, awajulishe wengine. Eh? Akisha wajulisha naye atalipwa 130,000 kama wewe, na huyu wa kulia atalipwa 130,000 kama wewe ulivyolipwa. Umeelewa? Lakini unafaidika nini? Sasa kwa kuwa umeanza na watu wawili kushoto na kulia, Bruno na Anita, kila watu watakao kuja chini yao, either umeletwa na wao wenyewe au umeletwa na wale watu walioletwa na wao, wewe utaendelea kufaidika. Na utaendelea kufaidika kwa kutengeneza pair. Na pair hii ni kama ninavyosema, kila pair inavyoongezeka chini unalipwa shilingi 60,000. Na kama unaona umeongezeka watu wanao dalipo 60,000 mara mbili. Umeone? Na huku chini nako itaendelea, wataleta watu wawili wawili. Eh? Kila kama wewe ulivyoleta watu wawili wawili, na utawafundisha wataleta watu wawili wawili. Watu hawaishi, mimi nakuhakikishia watu hawaishi. Ukiongelea watu milioni moja, ukiongelea watu milioni mbili. Sisi Tanzania tuko milioni 56, tunakwenda karibia 60. Hatuwezi tukaisha leo wala kesho mpaka maisha yako yote kuamaliza watu milioni, watu wengi kwenye biashara ni ngumu. Na sio Tanzania tu, dunia nzima unafanya biashara na dunia nzima. Kwa hiyo wakiongezeka watu wawili wawili, basi wewe unafaidika nini? Na kuongelea wewe ambaye wewe ndio mtu wa kwanza pale juu, utalipa wewe kwa pair. Pair zinaendelea kujijenga. Unalipa 60,000 ya kwanza, 60,000 ya pili, 60,000 ya tatu, 60,000 ya nne. Kwa hiyo wewe utaendelea kutengeneza pair, na hata huku chini wanavyoongezeka yenyewe system, kama nilivyosema hapo awali, system yetu inaangalia wewe mtu umeleta mtu akaingia, au wale watu wako watakapokuwa wanaingia, basi unalipwa 60,000 ya kwanza. Huku chini umeongezeka watu nane kushoto, watu nane kulia. Kitakachotokea ni kwamba umetengeneza pair nane. Kwa hiyo utalipwa 60,000 ya kwanza, 60,000 ya pili, 60,000 ya tatu, 60,000 ya nne, 60,000 ya tano, 60,000 ya sita, 60,000 ya saba, 60,000 ya nane. Na hiyo itaendelea. Hata ukiwa na pair, una watu 100 kushoto, una watu 100 kulia, utalipwa kwa pair 100. Ukiwa na watu 200, 300, 1000 ngapi, utaendelea kulipa. Kwa hiyo ni kipato kizuri sana. Kazi yako unaweza kuwa umeanza na watu wawili tu pale juu, ukashirikisha watu wengine wachache. Sio lazima ulete watu wote 500, ulete watu wote. Ile timu yako itakavyokuwa inajifunza, wewe kazi yako kubwa ni kuwafundisha na kuwasisitizia ili waweze kufanya nini? Waweze kuleta kushirikisha watu wengi. Na kutengeneza pair kwa siku, mwisho ni pair 16. Kwa siku moja. Manake ni kwamba kwa siku usizidishe watu 32. Watakapokuwa wamezidi watu 32 labda 40 na kuendelea, wale nane waliobaki watawekwa siku nyingine kesho yake. Sawa? Kwa hiyo hii ni kipato ambacho kinakuwa ni kipato endelevu. Pia kuna unaruhusiwa kwanza na akaunti zaidi ya moja. Unaweza kuanza na akaunti tatu. Na kimfumo rahisi ni kwamba hii kampuni imeruhusu kwanza na akaunti moja mpaka saba. Kwa hiyo nitakuonyesha jinsi akaunti moja nimeshakuonyesha, nitakuonyesha akaunti tatu na akaunti saba. Akaunti tatu umeanza, hizi zote zina majina yako wewe. Let's say wewe ni Bruno Owen. Umeanza biashara, basi huyu mtu kushoto kwa chini yako ni wewe, mtu kulia chini yako ni wewe. Kwa hiyo zote ni akaunti zako. Lakini mfumo
unapozisajili kwenye mfumo ule niliokuwa nimeongelea wa kimtandao, kampuni inatambua kwamba hizi ni account ambazo zinajitegemea, inakulipa wewe shilingi 130,000 kama ulivyoanza pale mwanzo na wale watu wawili. Umeelewa? Kwa hiyo mfumo huu ndio ulivyo mzuri. Sasa angalia faida yake inavyokwenda, ukaanza na account tatu. Huko kushoto kaingia ukashirikisha watu wawili, na kulia nako kashirikisha watu wawili. Kushoto kwanza utakaposhirikisha watu wawili utalipwa 130,000. Ila 130,000 utakayo lipo wewe itakwenda kwenye account yako namba 2 pale. Ulio utashirikisha watu utalipwa 130,000 itakwenda kwenye account yako namba 3 pale. Kwa hiyo manake ni kwamba mwanzo ulipokuwa umeanza na account moja, hizi account mbili za chini ulimweka Anita na Bruno, walikuwa wanapata wao faida. Sasa hivi ukianza na account tatu, hapa chini Anita na Bruno umesimama wewe mwenyewe. Anita na Bruno wanakuja kuweka chini hapo. Kwa hiyo kipato kinaingia kwenye account namba 1, namba 2 na namba 3. Unaona faida jinsi ilivyo hapo. Mimi hapo kwa kweli nilianza kuona hapo, ndo nikaanza kuelewa sema kitu kikaanza kuklik katika akili yangu kwamba kuna kitu hapa ni kizuri sana kina nakwenda kukueleweshwa. Kwa hiyo account namba 1 itafaidika, ni mimi nakuongelea pia. Account namba 1 utalipa 1,600 ya kwanza, 1,600 ya pili. Umeelewa? Kwa hiyo utajikuta umetengeneza 1,600 mara ngapi? 1,600 mara 4. Kwa akaunti hiyo, akaunti ngapi? Hizo akaunti zako tatu. Umeona? Na hizo utaendelea nao, wanavyoleta watu chini kule wakiongezeka, pairs zimeongezeka. Wameongezeka watu wanne kushoto, watu wanne kulia. Pair ngapi zimetokea? Kushoto utatengeneza pair mbili, utalipa 1,600 mara mbili. Kulia utatengeneza pair mbili, utalipa 1,600 mara ngapi? Mara mbili. Kwa hiyo jumla 1,600 mara 4. Namba moja pale yenyewe nayo italipwa 1,600 mara ngapi? Mara 4. 1,600 mara 4. Kwa hiyo ukiangalia kwa haraka haraka hapo unalipo 1,600 mara 8. Kwa kuwa watu wale chini wameshirikishwa, wameletwa either na wewe au wameletwa na wale watu ambao umewafundisha biashara. Kwa hiyo hii ni biashara, ni mfumo mzuri sana wa biashara ambao Alliance umetupatia. Na ndio maana ni rahisi sana kutengeneza hata shilingi milioni 1 kwa siku. Kutengeneza 500,000 kwa siku. Kutengeneza 1,200,000 kwa siku. Ni wewe tu utakavyoamua kujituma na kufanya kazi. Alafu kuna hiyo sasa ndio nasema big business builders. Hii ndio nilikuwa na kuelezea pale kuhusu zile katika quadrant, cash flow quadrant. Hapa ndio tunataka mtu uanze uweze kutengeneza business kubwa. O leverage watu wako watakavyokuwa wanaingia. Unaanza na account 7. Account 7 ni mega business builders. Hao ni watu ambao wana maono ya mbali. Hao ni watu ambao wanataka kufanya biashara kwa mafanikio makubwa na kwa muda mrefu. Sio mafanikio ya haraka. Kampuni yetu haina mfumo wa mafanikio ya haraka. Weke pesa leo kesho utengeneze, hapana. Ni mfumo ambao taratibu unapokwenda unafanya biashara, unapokwenda unajifunza, unapokwenda tunakuelekeza, basi unaweza kutengeneza pesa taratibu. Sawa. Kwa hiyo ukianza na account 7, una uhakika wa kutengeneza pesa nyingi huko mbele. Na kwanza siku hiyo unapozisajili zile account zako, unazisajili account namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, 5, 6, 7. Kampuni siku hiyo inakurudishia shilingi 500,000. Kwa hizi pesa unapoziona, unapoziona hapa kuna 1,600 hapa, 1,600, kuna 135,000. Hizi 135,000 ziko mara ngapi? Ziko mara 6. Inakulipa 1,600 mara 1, mara 2, mara 3, 4, 5, 1,600 mara 5, shilingi 500,000. Hapo hujamshirikisha mtu. Mimi ndo nilipoanzia hapa na account 7. Unalipa shilingi milioni 3,500,000. Kwa sababu kila account kama nilivyokuambia shilingi 500,000, 500,000, 500,000 zote hizi zinalipa, na unapewa products zile zenye thamani ya hiyo pesa uliyotoa, unaanza kuziingiza katika mfumo. Kwa hiyo milioni 3,500,000 yako ukilipa siku 500,000, maana yake utakuwa umejirudishia siku 500,000, ni kama umeinvest shilingi milioni 2,900,000. Si ndio? Kwa hiyo unalipa 500,000. Kwa kweli mimi hii kitu nilivyoiona niliipenda, nikaielewa, nikajifunza kiundani, kwa sababu mimi ni banker, najua mifumo hii ya kutengeneza pesa, basi imekuwa ni rahisi sana kuwafundisha. Kwa hiyo karibu nije nikufundishe, nikuonyeshe. Kwa hiyo kwa kutengeneza huu mfumo account 7, una uhakika kujitengenezea mamilioni huko baadaye, kama kweli ni mtu ambaye una ndoto, hata kama umeajiriwa, hata kama umejiajiri. Sasa unaanza biashara, utashirikisha watu ambao kila account nilivyosema katika mfumo wa biashara yetu, hata uwe na account 100, akaunti itakuwa inaunganisha watu wawili tu. Kwa hiyo hapa chini utaanza kuunganisha watu katika akaunti zile nne zinazoninginia. Hizi tatu za juu zimeshajifunga. Lakini utakwenda kutengeneza pesa kwa akaunti zote 7. Tatu kushoto, tatu kulia, na ile moja katikati ambayo ndio akaunti mama.
ukishirikisha watu wawili katika akaunti yako ya kushoto kabisa, akaunti inayofuata ya kushoto, kushoto kwa kulia kwa kushoto, alafu unakuja akaunti inayofuata ya kulia kushoto kwa kulia pale, alafu unakuja kufuata hii akaunti ya kulia kwa kulia, watu wawili wawili, utakuwa umetengeneza pair ngapi? Mimi naongelea hapo pair, utakuwa umetengeneza katika zile akaunti nne za chini, utakuwa umetengeneza 60 mara moja. Akaunti yako ya kwanza kushoto na ya kwanza kulia, utakuwa umetengeneza 60 mara mbili kwa kila account. 60 mara mbili kwa kila account. Kwa jumla 60 mara nane. Alafu account namba moja utatengeneza 60 mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne. Jumla ukichanganya na zile 60 nane za mwanzo, utakuwa umetengeneza 60 mara 12. Hiyo ndio Alliance Emotion Global ambayo mimi naelewa na ndio ninaifanya. Mwaka wa tatu sasa hivi kwa kweli. CUT, na ndio maana nakuwa na bashasha katika kufundisha watu, katika kuelekeza watu, na niko hapa live ili kuweza kuonyesha mfumo sahihi ambao kwa kweli kwa wewe ndugu yangu unayenisikiliza, unayoona, rafiki yangu popote pale ulipo, pata information, pata habari uweze kujifunza. Lakini kuna mfumo mwingine, ile kizazi ambacho cha kuweza kupanda cheo. Unaweza kupanda cheo katika hii biashara. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kinakuwezesha samani kidogo, naona umeme unataka kama kukatika. Waje ni samani kidogo. Samani naona kidogo laptop inataka kama moyo wangu tutaendelea, naona inataka kusi. Asante. Asante. Samahani sana kwa kukatisha kidogo, ni kwa sababu mambo ya teknolojia, lakini naomba tuendelee. Samahani sana kwa usumbufu, naamini tuko vizuri tena. Basi kama nilivyokuwa nimesema, hii ni njia ya tano katika kutengeneza kipato. Ni kwamba wewe utakapoanza hii biashara, kuna vyeo. Na hivyo vyeo vinakusaidia uweze kupanda juu. Umeona? Kwa hiyo kikubwa zaidi ambacho mimi nilichokuwa napenda kuasisitiza watu ni kwamba katika kupanda vyeo unafaidika vipi? Ndio nakwenda sasa kukuonyesha jinsi ambavyo unavyoweza kufaidika katika upandaji gani nini? Upandaji wa vyeo. Sawa. Kwamba unapoanza biashara unakuwa ni kama distributor tu wa kawaida. Unakuwa kama distributor wa kawaida. Unapokuwa distributor wa kawaida ni kwamba utaweza kuanza biashara kama distributor, lakini cheo cha kwanza kitakuwa ni kinaitwa silver executive. Silver executive kuwa katika cheo hicho ni kwamba utaweza kupata point 10. Na hizo point 10 unazipata kutokana na bidhaa. Hizi bidhaa utakapokuwa unazitumia, unapozinunua, unapofanya unaposhirikisha watu unapata point 10. Na utakuwa unalipwa 10%
ya kila timu yako yote iliyokuwa chini yako watakavyokuwa na wananunua bidhaa au wanapokuwa na wanaziuza. Cheo cha pili kinaitwa gold executive ni pointi 100 na zinazowezekana, na utakuwa unalipwa 20% ya timu yako, mauzo ya timu yako, sio wewe peke yako. Na global ambassador 1,000 hizi utakuwa unapata 30% ni kwa mauzo ya timu yako yote, na nyingine ni ruby global ambassador unapata 35%, na hii ukiwa na wanaitwa ukiwa na global ambassadors watano wako chini yako. Na cheo cha juu kabisa kinaitwa diamond global ambassador, ukiwa na global ambassadors ambao ni watano na ambao angalau wana hawako katika hawako group leaders, tunasema na global ambassadors ambao wako katika timu yako. Kwa hiyo hii ndio alliance emotion global katika kupanda cheo, lakini hakuna muda maalum. Nilichopenda zaidi katika hii kampuni, hakuna muda maalum wa kupanda cheo, lakini kingine hakuna kurudi nyuma. Hakuna kurudishwa nyuma. Yaani labda points zako hizi katika 10 nizo ziongelea za possible executive au 100 gold executive au global ambassador 1000, labda umefikisha point, let's say civil executive umefikisha point 9 haujatimiza ndani ya mwezi huu unarudishwa nyuma. Hii hakuna. Unaendelea mwezi ujao unaenda unapanda cheo. Nyingine hakuna kushushwa cheo. Ukishapanda cheo ndugu yangu umekuwa. Hata kama biashara yako utasema utaifanya kwa muda fulani, hata kama hautaweza kuifanya vizuri, utakuwa labda utasimama, utapumzika, utapata changamoto yoyote ya maisha, wewe utakuwa na cheo kile kile. Na kingine hamna kupata cheo. Yaani ni nzuri sana kwamba mtu ambaye amekushirikisha kwenye biashara, basi itakapotokea kwamba utapanda cheo, yeye hautaweza kumpita kuwa juu yake katika upande wa cheo. Cha msingi atakuwa ni mtu ambaye atakuongoza, atakushirikisha, na hata na ukishapanda ukishaleta watu, hawale watu wa chini yako hawataweza kukupita wewe cheo. Sawa. Kingine, kuna mfumo mwingine Unilevel. Hii ni wewe kununua bidhaa unapoorder kwa kila labda mwezi unapoorder, basi kampuni inakulipa wewe Unilevel 5% ya mfumo wako wa watu ambao wako chini yako ambao wameingizwa na watu wengine wale ambao wanaongelea kushoto na kulia. Katika kizazi cha kwanza utalipwa 10%, lakini kizazi cha pili mpaka cha 10 utalipwa 5% ya kila watu watakokuwa wanaingia chini yako watakapokuwa wananunua bidhaa. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana ambazo ukifanya biashara. Lakini mpango mwingine ni jinsi tunasema improve royalty income. Hii ni biashara, ni mfumo ambao utakuwa unalipwa 2%. Umeelewa? 2% ya global ambassadors chini yako watakokuwa watano chini yako. Kila kizazi cha global ambassador tutakuwa nalipwa 2%. Na 2% ni kwamba mtu kama ikitokea kwa mfano kizazi cha 5 kule chini, wakapanda mtu akapanda labda cheo, umeona, akapanda cheo akawa global ambassador. Basi wewe ujao global ambassador ulikuwa labda ni gold executive. Basi automatically wewe huku chini utapanda, utakuwa global ambassador. Mtu wa kizazi cha 4 atakuwa global ambassador, kizazi cha 3 atakuwa global ambassador, kizazi cha 2 atakuwa global ambassador, na kizazi cha kwanza atakuwa global ambassador, na wewe mwenyewe unakuwa global ambassador. Kwa hiyo hii inakusaidia wewe kupata 2% mpaka kizazi cha 5 cha global ambassador ambacho kitakuwa chini yako. Na kizazi nikisema cha global ambassador cha 5 sio kizazi cha watu watano, utakuwa na watu zaidi ya 100,000 chini, kwa watu 200,000, yani ni kizazi ambacho ni cha watu wengi sana. Lakini kama nilivyosema hapo awali ni training na support. Kama nilivyosema sasa hivi leo nafanya opportunity presentation, lakini kuna product demo. Tutakapoanza tutakufundisha hizi products zinafanyaje, zinamsaidia mtu akiwa na changamoto hivi. Kwa hiyo lazima tukufundishe. Nyingine inaitwa NDO, new distributors orientation. Lazima tukufundishe uingie kwenye biashara, unaanza unafanyaje, misingi yake, yani vitu vyote lazima upitishwe tukupike. Alafu kuna mfumo unaitwa Alliance Success Achievement Program. Basi hii ni mfumo ambao kwa ajili ya kukufaidisha wewe uweze kujua, lakini tutakuwa na technical trainings hizo kwa ajili ya kufundisha mbinu mbalimbali za kuweza kufanikiwa katika hii biashara. Na tuna events, matukio mbalimbali ya kibiashara. Basi kwa kufika hapo, mimi nasema Mwenyezi Mungu awabariki, lakini kikubwa zaidi napenda niwasisitize, napenda niwaambie watu, asante sana.